asante Mungu wetu baba tunakuinua Yesu. Wewe ni baba unaweza kama kutia kabisa hapo baba. Mungu na watu wako huko na Yesu ni mpango wako. Kisha mpango wako Jehova. Oh haleluya asante Bwana. Oh,
mafundisho kwa hivyo fungua Biblia fungua kitabu cha Luka na ukumbuka siku hii tukusoma Esther ama wewe umesahau haleluya Bwana asifiwe tunataka kila mtu beana masikio yako kwa dakika chache kwa ajili ya kupokea ujumbe ambao Bwana amenituma nao kwako kwa hivyo fungua kitabu cha Luka 9 kama umepata Luka 9 Baba katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako napoanza kutafsiri na andika uwepo wako mtakatifu baba shuka ukaweza kubariki kila roho hapa niko mahali hapa na nitakubali kupokea neno lako nakataa vifungo vya upingamizi nakataa nguvu za usingizi za uchovu katika jina la Yesu nguvu za mapepo zitapata kushindwa kwa Yesu mkombozi tumeomba na kwa nini Tisa na soma mstari wa 29. Nasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Luka 9 kuanzia mstari mdogo 29. Ikawa katika kuswali kwake sura ya uso wake ikameuka. Mavazi yake yakawa meupe, yakametameta. Na tazama watu wawili walikuwa wakizungumza naye. Nao ni Musa na Elia. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba alikuwa akiomba. Na katika kuomba kwake sura yake ilibadilika. Akaona utukufu wa Bwana na watu wawili wakakuja karibu na yeye. Kwa hivyo wakati tunaomba kuna malaika wanatumwa. Wanakuja kusikia na kututia nguvu katika hiyo maombi. Waliposhuka akaona kwamba utukufu wa Bwana ukashuka saa hiyo na akaanza wakaonekana katika utukufu wakanena habari za kufariki kwake atokapo Yerusalemu wanaweza sifa sana wakanena kufariki kwake Musa lakini hawa walipokuwa wakiomba na malaika wameshuka walikuwa wanatarajia ujumbe kama huo kuna kitu kimekifika ndani ya maisha yako lakini leo unaweza kiona ama roho wa Mungu atakutambulia kile kimekificha uweze kukiona kupitia kwa maombi. Petero na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelewa na usingizi. Lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Petro walikuwa mitume lakini wakalewa na usingizi. Haleluya. Walipokuwa wamelewa hawangeona chochote. Lakini tunaona kwamba katika kulewa kwako kwao akunge wasaidia ilibidi waamuke. Hamuka leo kwa ile usingizi ambao unakanda. Hamuka leo kwa usingizi ya mizina. Hamuka leo kwa usingizi ya unafiki. Hamuka leo kwa usingizi ya uchawi. Maana walipokuwa na sana maonge waweza kuona chochote. Ilibidi waamuke. Haleluya. Wewe itabidi leo majita. Itabidi leo uamuke katika jina la Yesu. Haleluya. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri kuwepo hapa na vibanda vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaamuka, amuka na maono. Amuka na maono kuanzia leo. Maono ya kuendeleza imani yako. Maono ya kuendeleza watoto wako. Maono ya kuendeleza kanisa lako. Maono ya biashara yako kupanuka. Waliamka na maono mapya. Walikuwa wameona kwamba inafaa wapanuke. Haleluya. Tusiwe tunashinda kwa mambo madogo madogo. Wacha tupanuke katika imani. Wacha tupanuke katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanasema tunataka kutengeneza hizo vipande. Hiyo ilikuwa ni maono ambayo wakati walilala wakalewa hawakukuwa nayo. Lakini kwa kulala wakaamka na maono. Ninataka leo kitoka hapa. Toka hapa kama uko na maono. Sijui ni maono gani ambayo utatoka hapa nayo. Usitoke hapa na maneno ambayo yatakusaidia. Toka hapa na maono katika maisha yako. Toka hapa useme nataka kuanzia jambo fulani. Toka hapa useme nataka nianze biashara. Toka hapa useme nataka kupeleka mtoto shule. Toka hapa useme nataka kuombea kanisa letu. Haleluya. Amen.
kimoja cha Elia hali hajui asemani. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia kiburi. Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, "Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikie yeye." Bwana asifiwe sana. Katika ile hali yao ya kuamka kwa usingizi na kunena, upeo uwepo wa Bwana ulishuka. Na ile uwepo uliposhuka kutoka mbinguni, ukang'aa. Ulimwengu wote hapo mahali wakaanza kutetemeka. Na sauti ya Bwana ikaongea, ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa." Sauti ya Bwana ikashuka, italena na wachawi ambao wanakuroka. Ikasema ya kwamba wajana na huyu mtumishi wangu. Wajana na huyu ameokoka. Wajana na yeye ameteuliwa. Haleluya. Kwa hivyo usiokope katika maisha yako. Uwepo wa Bwana utakung'aria. Matui wako watatingizika. Wasiwe wanafunzi wako wamtoe, wasiwezi. Yesu akajibu akasema, "Enyi kizazi
Twaomba imani.
wewe mama nataka tu kichana mwenyewe nataka tu kichana peke yake alafu nimeona kuna kijana mwingine hata haendi nyumbani amegozana na wazazi hebu inua mkono mahali uko inua mkono mmoja mwingine wawili mwingine wala sivyo hatu nataka tuombe Mungu akusaidie na kutie Mungu baba katika jina la Yesu Mungu amani Mungu wa rehema anakuja mbele yako ulisema ya kwamba vijana ndio nguzo ya kanisa hawa vijana wanahitaji kutumikia lakini shetani amekuja na kuwaipa na kuangaisha imani yao kuwatuma kwa wasichana kila wakati kuwatuma kwa ulevi kuwatuma kwa Mungu kuwatuma kwa mambo isiyofaa tunakuamrisha leo hautakaa ndani yao ondoka na uende kwa mambo toka hebu karibu vijana wetu toa maulevi toa utapangi toa shadi toa uongo toa ukanda toa Yesu kuanzia saa hii unawatakasa kuna wengine wako na roho ya wizi kuanzia saa hii papa waondolee waondolee bwana wapatidika wafanye kazi na mikono yao wengine walikuwa na uoga wa kuingia kanisani wapatie freedom katika nyumba yao fungua mioyo yao fungua imani yao sasa kwa sababu utatenda kwa Yesu mkombozi tumeomba na kweli Mungu anabariki vijana wetu tuwapigie makofi. Tuombe watoto leo tuombe kwa ndoa. Kijua tu ndoa yako haiko sawa. Tunaomba kwa ndoa leo na tutakuwa tumefika hapo. Wala unajua kwamba unaoleka unatoka ama uko kwa ndoa na hakuna amani. Kuja mbele. Kuja mbele, kuja mbele. Roho Mungu anataka ukuje hapa mbele. Atakwambia Mungu niko kwa ndoa ama nataka kuoleka na niko kwa ndoa sina amani. Hata kione gani nimeoleka ni kama tu story. Apia Bwana, anambia Bwana tusaidie. Ndoa, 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 unataka kuoleka? Ama umeoleka na una amani? Hey, apia Bwana aleta amani. Yeah.